Mama vipi kibaro? Unaweza kuzungumziaje mechi onyesho la leo na leo? Kwa kweli onyesho la leo so far so good. Onyesho limekuwa zuri kwa kweli, hata sitegemea mimi mwenyewe. Wasichana wanaonyesha vipaji vya hali ya juu. Kiasi ya kwamba sisi wenyewe kama wadaje tusizamia. Kama umeona fashion katika kusherehekea miaka 50 ya uhuru, tumetoka mbali kwa kweli. Na wasichana wameonyesha na wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kwa kweli kwa ujumla nashukuru sana komiti nzima ya Boda kwa Miss Tanzania kwa kuwezesha pia na kuchangia katika zoezi hili zima. Na kusikia na kulea wasichana wazuri na wenye tabia nzuri, na leo tuko nao wanaonyesha vipaji vyao. Sasa hivi kuna mwitikio mzuri wa wazazi, wasichana na Tanzania kwa jumla katika mambo ya urembo. Lakini katika higher learning ama vyuo vya elimu ya juu kidogo, kama wanasita, unawaambiaje? Kwa kweli ninawaambia wawape wale wasichana nafasi au wale wavulana nafasi, kwa sababu nadhani wazazi wengi wanaogopa ule mchanganyiko wa shule na mambo ya urembo. Wanaona mtoto labda hatashindwa kuendelea na shule, lakini wasichana hawa wakifika level ya chuo mara nyingi wanakuwa ni watu wazima, wanaelewa nini wanakifanya. Na mtu mwingine anasoma, ukiangalia warembo wengi wana degree zao, wengine wana master. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanamke anaweza, unajua wewe ya multitasking you can do it. Kwa hiyo ni tuendelee kuwapa nafasi hasa vioni, tukiendelea kuwahamasisha talent zao. REX imekuwa ikitoa support kubwa sana kwa fani kama hizi. Je, mwaka huu imepata kile REX ilichotaka? Kwa kweli mwaka huu tumepata, kwa sababu tunashuhudia hiki kitu hata katika mauzo yetu. Kwa wanawake, mauzo yamekuwa wanawake wanakubali kinywaji. Kwamba kweli hiki ni kinywaji cha msichana mrembo, msichana anayejiamini, you know. Na nadhani sisi kuwa kama kinywaji rasmi cha Miss Tanzania 2011. Nadhani pia tumeongeza ile heshima. Unajua Miss Tanzania sasa hivi imekuwa sio kama ya zamani. Kwa watu wanaamini, naona kama REX inaweza kaka hela yake milioni 700 na. Je, yeah, you know, kwa ina maana kitu kimekuwa cha thamani. Watu wanathamini, jamii inakithamini na wanaona tunafanya mambo mazuri. Kwa sababu na sisi hatutaki kufanya mambo mabaya. Hatutaki kuingia sehemu tunadhamini kitu ambacho tunaona kabisa jamii hawakipendi, au kwa jamii hakifai. Kwa hiyo kwa sisi kuingia tunazidi kuongeza ule REX original, no, ina t-shirt kaya mambo. Unaionaje miaka 20 au miaka 10 kuanzia leo REX? Kwa kweli itakuwa mbali. Inaweza sio original lakini itakuwa mbali sana. Yeah, mambo mazuri kuja mbele. Dada Kimaro, nashukuru sana.